Hallelujah. Hallelujah. Wewe kufanyiwa, people doing unto you, hiyo si baraka kwako. That's not a blessing unto you. Lakini wewe kutenda, but you doing something too. Kama vile Biblia inasema, as the Bible says, simungiacho mtu akimtii unajisi. What get to someone doesn't define. Lakini kitokacho, but what comes out of him. Wewe nawe unachokifanyiwa, due to what is done unto you, hiyo si kubarikiwa. It's not a blessing unto you. Lakini utendalo, but what you do out of hesabu wake kwa Mungu, you'll be justified by God. Hallelujah. Hallelujah.